Muranga. I ask, vijana oye, vijana fire. Bas, mimi sina mambo mengi ya kusema, yangu tu ni moja. Ya kwamba, tumejua mimi niko katika komiti ya agriculture. Na leo saizi venye tunaongea, mmekuwa mlikuwa mnasikia watu wakisema ya kwamba watawaletea mbolea ya 3,500. Lakini tumekuwa na scandal kubwa sana ambayo imefanyika. Sisi kama komiti imebidi tuende karibu ya bilioni kumi ambayo tuko na wale watu wanaitwa the shamba whatever huko Eldoret Limited wamechukua wamecollide na watu wa National Corporation. Sasa tunawaleta ndani ya bunge kuwauliza maswali. Umeangalia tuko na scandals mingi hata sisi wa bunge. Saa hii tunabaki na only 2 months to the new financial year. Lakini hata pesa haiko, hakuna kitu unapata. Sasa hiyo magavana peke yao. Sasa ukiona daktari kila wakati anafanya accident mtu anakufa. Ndio maana tunauliza mambo ya kwenda kufungua server. Kwa sababu inaonekana hii mtihani ambayo IBC walifanya makosa. Na baba pia nataka kuambia, shida pia iko katika mahakama makuu. Kwa sababu kama haya yote tunaweza kuwa tunaambiwa na wale watu wa Supreme Court hawakuwa naangalia. Sasa hata pia watu waende nyumbani. Mriomo noma na bevesa angare. Thank you so much.